Wengineko wachezaji wengi wa soka humu nchini hawafahamu kandarasi ambazo wanazozitia saini. Haya ni kulingana na shirika linalosimamia maswala ya wachezaji nchini. Hassan Jumaa anaelezea ni kwa nini. Shirika linalosimamia wachezaji wa soka nchini limedokeza kwamba lina wanachama 400 pekee licha maelfu ya wachezaji wa soka nchini. Kulingana nao, wachezaji wa humu nchini hawafahamu umuhimu wa shirika hilo. Japo hugutuka pindi tu kandarasi zao zinapokumbwa na mushkili. Saa hizi wameanza kidogo, asilimia kidogo sana kujua kwamba haki zao ni hizi kwa wakicheza. Kuna wengine hata wafahamu haki zao. Kuna wengine hata kandarasi yenyewe hizo mkataba zenyewe wanaweka saini, wanamwaga wino hata bila kujua anamwaga wino wa nini. KEFA inatumia sheria za FIFA Pro, shirika la wachezaji wa kimataifa lililo na afisi zake nchini Holanzi. Kwa sasa Kenya sio wajumbe rasmi sawia na nchi kama vile Botswana, Uchina, Georgia, Korea na Tunisia. Mmoja wa afisa wa shirika hili Bonifas Ambani anasema ni muhimu kwa wachezaji kufahamu umuhimu wa kujiunga na chama hiki. Kama wewe ni mchezaji, ujue si mchezaji wa KPL ama wewe si mchezaji wa FKF. Ujue ni mchezaji wa mpira. Na ujue masaibu yanaweza kupata pale popote. Dhamira yao ni kuhakikisha kwamba wachezaji wametiliwa maanani wala si kujihusisha na malumbano ya soka nchini kwa sasa. Kenya bado haijakuwa mwanachama wa FIFA Pro, lakini bado wapo njiani kujiunga nao. FIFA Pro ina wajumbe wa mashirikisho 56. Hassan Jumaa, KTN Michezo.